Na sasa sisi wazee, omba sana akatata kama uongeagi kwako, omba upokee neema. Hiyo mke wako ambao ni pilipili, omba pokea neema. Totoke noge, mwambie pilipili yangu. Uso tafajaji, huu ndio utazeeka naye, ndio ikuraga. There are things to put away. Kai, unakuta the way anakupa chakula for the last 20 years. Unashitwa kemuguruku. Niki. Nonginya, saa moja, saa zingine, mpereke safari park. Mahali hakuna, saida hakuna watu wegi. Kuna watu wegi, na muede pale inje kwa shade. Tafuta waita abaye na roho mzuri. Wata chakura iretwe na jia strategic thinking. Wakati wa boga zingie wakati wake. Nyama zingie wakati wake. Makuno wakati wake. Tomato wakati wake. Mwambio meonaje o chakura. Uone wadreda. Kuna tabia we must put. Na una ubaya. Una ubaya. Hallelujah. Bwana asifiwe.